kwa land is very minimal, hatuna shamba ya kutosha. Hilo shamba tumejenga tulinunua jana, mwaka jana December. We bought that portion, full plot, last year December. Maana walikuwa wametupa ultimatum kwamba by April madarasa yao yameanza kujengwa na yao yamekamilika. Haya madarasa kulingana na mahitaji ya CPC, this was of ours, a very special. Mkiingia huko ndani mtafurahia, lakini some work progress on, mtaingia huko hiyo.